Changamoto ya miundombinu na mazingira duni kwa baadhi ya majengo ya wilaya na mikoa mipya inayoanzishwa inaonekana kuwa kikwazo cha utendaji kwa watumishi ambao baadhi yao huishia kuripoti katika vituo vyao vya kazi pasipo kurejea na kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa. Progestus Binamungu ametuandalia taarifa kamili juu ya hali hiyo. Hata hapa watu wengine wanakimbia. Mimi nawashangaa sana. Ingekuwa wakati ule hana nadhani yani wangepotea kabisa. Sasa kuna watu wametoroka hapa wanadhani wataenda sehemu nzuri zaidi. Lakini mimi naona hapa ni pazuri sana. Kwa sasa hetu naombeni. Ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itilima Leonard Masele, miongoni mwa viongozi waliokutana na changamoto ya kuanzisha wilaya mpya. Anasema changamoto ya uhaba wa magari ya kuwasafirisha wafanyakazi wanaokaa umbali wa zaidi ya kilomita 30 ni miongoni mwa sababu kwa baadhi ya watumishi kutorejea baada ya kuripoti. Mbali na magari manne yanayotumiwa na halmashauri hiyo kutumika kuwasafirisha wafanyakazi yao, bado pia inategemewa kutolea huduma kwa wananchi walio katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Kilio hicho kinaligusa shirika la Agipai linaloshughulika na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi kuikabidhi halmashauri hiyo gari kwa ajili ya kusaidia harakati za kupambana na maambukizi hayo wilayani Itilima. Changamoto za usafiri katika wilaya hiyo hazitofautiani sana na wilaya ya Busega mkoani humo, ambapo afra ina hiyo pia inafanyika. Moja, mbili, tatu, makofi tafadhali. Msaada huu unatazamwa na jamii kama mkombozi wa kweli. Nina imani litakuwa na msaada kwa sababu maambukizi ya ukimwi yatapungua. Kwa sababu wananchi watakuwa na nafasi ya kufikiwa na huduma hizo. Hili ni gari kwa ajili ya huduma za watu kwa miaka mingi. Ndio. Kwa hiyo hakika kama sio sisi, watoto wetu, ndugu zetu watanufaika nalo. Kutolewa kwa magari haya mawili ni mwendelezo wa zoezi linalofanywa na shirika hilo, ambapo halmashauri nne za Busega, Itilima, Msalalani na Kishapu zimenufaika na msaada huo. Sisi watoto wa wafugaji tumesoma, tumesomeshwa na shule na wakulima na wafugaji na walipa kodi wa nchi hii. Tukiandika miradi kusaidia wananchi wa Busega, hatufanyi fadhila, tunalipa, tunarudisha malipo kwa wananchi waliotusaidia sisi. Tumesoma kwa sababu yao. Matumizi sahihi ya rasilimali kama hizi pengine yaweza kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi, kwani tafiti zinaonyesha kuwa katika wilaya ya Busega pekee kati ya watu 100 wanne wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Progestus Binamungu, Star TV, Simiyu.